Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الملك القدوس السلام والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام أما بعد رسالة إلى الذين ينقضون العهود والرسول عليه الصلاة والسلام يقول المؤمنون أو المسلمون على شروطهم فلذلك أناس يتفقون في شيء وفي الأخير ينقضون العهود اتقوا الله في عهودكم Mes frères et sœurs, on va traduire les deux dernières minutes, inshallah ta'ala. Inu messager da ki kancha shi swafi rewasulishao wenji walo hara uzamba watujodeziwa au wapula sheo au wafanyilwa madharao si wasaya salhamdulillahi haina ya kura yetoride ambavi ya tsula mbahindu yetorite za sheri ya hezo usi unemdo mshe yetopula jibirilo usi uhamda ambavi ya hezo usi unemdo mme yetopula jibirilo uhamda ambavi Eya tsuliwa hazini ya homoliwa ye verse mat jindini ya homoliwa etopula jibrilu eya liwa ulo harma furaha ufete ulumba hinrajibiwe etopula jibrilu mbavi aizo alhamdulillah sisi reyakura reyatsukura reyalala reyatsulala reyajibiwa reyatsujibiwa etoda jibrilu mbavi yo alhamdulillah sujibiwa ikandu warideo kabungwa rebunguzayo madhambi yenswa kiyama ihazirilo niyo dukanarele zedini ridezwa heza mungu na mtume imesajinu nga mjokanga juu tabisha wandu wenji shaka iri nrongoleye uondrikao wajwanza wa zambe shakwa tina bahanu wa zamba ziwajaya morogoni nga ziwatabisha wa kavati wa haenda itotundukana fundi jibrilu hari jibrilu wa mwanadamu mwanadamu ni warongoleye ezi watabisha morogoni ni rongoleye eza husu silamu huenda nga zidu shanje huenda nga vwaili wararu wadu shanje huenda mgudo jane taufiki zibadilihe nizo doza huo wanrika huo ngwalao ze ahadi doanduwalao ze ahadi weshiliana omiso wajawaka uha warendeha hama shetwani او كم يزمك سبحانه وتعالى غرم بيو هرمي قران يوكان كمثل الشيطان اذ قال للانسان كفر دمفن وشيطاني وكتكو همبيا منادم ككفر فنناي فلما كفر بس كما منادم هكفر هاسي شيطاني يوكو غافانيا ما كتزجوا شيطاني يوفانيا ما كتزجوا مرو شيطاني يوفانيا ما كجبرو هونا نبالند وسواليتو كفر بس كما راسا كفر هل عنيها hahunduzela anaza mungu bai shetwani ya ukausha mru falama kafara kala imi bari uminka shetwani ya hambia mwanadamu kangami hule nawe utsimi wone njaparo huona miti huji imi bari uminka kangami hule nawe imi akhafullahu rabbal alami shetwani ya hambu kangamru mnyezi mungu shetwani ya utawa mru haizunga wandu bukao wa uja watsimbi ya mru mwanadamu basi ya kazi jomu iso Wafanya maukwaji mru. Wautina mru mafitina. Wamenyela mru zenrongo pzahe. Wamenyela mru. Basi wauja wajigali safanya mvala yeye katuhujua. Ama kajaparo huo na ranzi. Aizo ze ahadi wanadamu wazirengao wazimenyao. Wajirendao hamama zetwani na wastaghfiru mungu. Gubu wanadamu. Watso na irumbi watso heshele ya ukabanga mwiso. Gizo kalitezi njinga mwandiso. Fundi zambe haufubi bangizo kalite zinji. Numero e. Gabu wanadamu. Wajitole yao. Hezemaliza hao. Nezemvuza hao. Werenga mru komori. Au warenge mru harimazenti za kiarabu au za Afrika. Mrungu jigaspie. Hato waze mali. Harenge mru ola aje Faransa. Waje watume. Waje walele. Waenshi. Basi mru ola mri ya mrenga. Ya rumia zemali, no muluku, ne maesha, mriya mpare ya jewangale maesha, ngutoride umusi zoni, haja hale ahadi, haja haka usha mru, hamenyele ya mru zila mriya ndisa, hajigalisa, hadi wazazila pia mriya vira, ngabu wanaume, ngabu wanawashi wazifanyao, banda abu mraja hajigalisa, nangabu wasate na watu urengwa, kwa jarengwa kwa mori, kwa jarengwa ntiza kiarabu, Kwa jarangwa ntiza Afrika. Sha. Waonana. Waishiliana hunumanga Faransa. Awishiliana hula waliyo Maroko. Au Tunisi. Au Madagaskari. Au mala hunruwa juwaishiliana. Narilolane.
Ritsahema yesha. Basi waishilia nao. Ukangwa joenda watekeleze miadi. Basi kaisha waululana. Wazayo wana. Gotweshe mrumme. Haja hambia wala mrumusha uka. Vanu ngamono haya. Ngamono aibu. Mrumusha muzi saurende. Ngamono aibu hauka homjini. Ntsina daho. Tujuanzani kane daho homjini nilole. Izo mru zambo mwando. Mrati jomu sizoni. Mrajado hada ya mru. Bamtume sallallahu alaihi wasallam habaukana almuslimuna ala shurutihim oislamu na wadostehi ze kondisio wazifunga omwando mruna stehi ze kondisio wazifunga omwando ikamru kutoka ujalo leho mjini hao mruna mbiye mwanamsho omwando mratsi midze halize njema harengeze njema zake mrumshe halowema wahemrumshe halenyama ya ushababi wahemrumshe Mrawo halu hawono zinjema. Mrawo mrumbeza mapapie. Mrawo hundre maesha. Emesha mra lekelea. Mrawo hajomu isizoni. Mrawo rende hama shetwani. Haka uha hamba miti huji. Mrawo tija rende hama shetwani. Hajaka uha mwisamba miti huji. Kujanstahiki. Shamna lole homjini hatu. Nirenge mrumu mjini ba mwanzo ni kanedahu. Homjini izo mru zamba. Omando. Kujazilo utilole homjini hanyu. Karja huzia. Shamru na lo zambo mwando, yefunge ni katabo mwando. Mrabanga mhulolo, shamjo kaurudini lole homjini na zambo mwando. Shautimidata huja huenshi, eza ho zile kelea ngizo njema. Huja hule ahadi, hudambie mrumshe batani. Aubo mrumshe, warenge mwana mmeola, waja wa mraba, wa mhabe zambani, ya hurenga mwana mshe. Ya towaza maliza ya hurenga komorata ubeha France au ya hurenga ntifula na taubeha hunu au majula na hunu imwaname ula ya huangalia ya ulekeziza utijomu isuzoni humrihale pake humlawa humbaka jahustahiki haringu endo warenge mru humjini hanyu bango wanzo mru mmeke humjini hanyu izo kuja zuono mwando huzuono mwiso izo mru zambo mwando aizo wananyasi aizo wananyasi Narido razi ahadi. Mana mtume haba onrado stehize kondisyo onruwa fungiana. Onrado zambo mandoni. Yoni mero ena kanzanelezi. Onruwa fanyo zabarizo ware mungu. Bento wakia mungwa jogu zisoka. Wana mfanya mkatabo mwando. Huendo mwisizoni. Hujikausa. Humenye. Hujirende jashetwani. Huamba kutujua ula mru. Yoya mwando. Yavili. Mero dwe. Yavili. Ngazijirio. Ngazihundra uwa kumori wenji. Wazifanyao nga wajowa nashe wa Komori weshilia na no wanauma hao wa Komori hamanda wo mwanamshi ngwambie mwanamme uka mzo udeklare mwana hangu utowe 10000 euro utowe 15000 euro utowe 9000 euro ilukunde mba sejuru ilukunde mbeza mapapie udeklare mwana ala fa la fin wala mwanamme hundule dhambe la hage asa deklare wala mwana hundule dhambe la hage haunde mbeza makartasi Wale mwanamshi, ahundule dhambe la hahe, ahundule mapesa. Shawala nashe tena, ngabu watungoru di tena, wajaho mwisizoni, wajawalize ahadi wazirenga. Wajaho walizila ahadi wazirenga. Wardi wajawa kawuha, wambia wala wanaume ukaa, na mdoli bapaso tijipalmantere, tijidobi. Aizonga zirisao buwana nyasi. Zourisa, na ilo dhambi ziro, Humrujo mwisizoni mraka uhe na mtume hamba mrastehi ze kondisyon wafunga. Uwe mwaname ya kubali ya unra madhambi oha mungu ya joka ustaghafiru. Ya deklari mwana utiwa ahe ya joka hunda madhambi ya staghafiru oha mungu. Ya hunde mapapie. Vahowewe wa hundale dhambi oha mungu. Wawarenge mwana kwa muuza. Staghafiru oha mungu tsake tauba. Ikezi sayabo. Ha hunde mapapie hata hatauba oha mungu. Bako hundre mapesa, utaheta ubo hamungu. Shatindo huja tena, mraja rdiyo mwisizoni, mraja shanje, yanze riba. Yanze zasa tena, mraja shanje, yardandi ya mwenemne uka, doliba pasasyo tijipa almanteri. Doliba wana, zoka mjafungiana. Watimbabaha hata joko yanzanga lo wana waotena. Watimbabaha hata joko angalio, imwana aho. Na mkera thibu wana washe. Umra unra dhambi zima ya staghafiru mungu ya regabu na reali uo ya rumia staghafiru miezi mungu shautirini tena hurini tena huja huja zasa tena buwana washe baizi hundu wakumori wenji
Ziwata harumwe problemu zinji. Ngabu wanawashe za wahunda tena. Ngabu wanaume za wahunda. Hasonde wanaumende za wahunda. Omwiso. Imwanamushu ngutorda jamba. Ganzo udo libake ni mweze wanawoy. Izo kamujafungiana. Huambango ungo hundo mapesa ya hunde mapapie. Zisa. Eni mdu nakarine kambia lake ya stakafiru mungu. Chau tirdimja mwenje za sasa tena. Babu mrugondo mpaka. Abu mdarda jaka uha haliwaza. Harenge hajifanya. Jashetwani. Eshele ziziwa yeshelea unge na imani. Eshele ziziwa ya tueshelea wakati na imani. Yode mana ni mambia wani buwa kumoto. Ahadi buwa ahadi. Yenye ahadi buwa ahadi. Yenye ze ahadi. Mrati jomu iso mru akauha hajirende shetwani afanyama yekaji mru. Mraja akauha afanyama yekaji. Aizo wananyasi. Nga mzambonro. Nga wahuzao makartasi. Mrambiye mwana nyoka regemba kartasi nutu hulizayo. Wende watake maesha. Na valomu isuzo nyungu tokordende ya kauhe tena. Wala ya huliziwa. Yaribi tena. Henda ya ni wala ya huza. Henda ya huliza waramu. Wala ngu nzoende ya renuvele. Henda undu balale dzina lila. Ngilo na wasa tena. Izo watukufu narikiravi. Ula ahadi yonu ngu nziro. Ikango ishili ya naukana. Bumrumusha haa. Imnariyali woi nga mwendo na waho hatu. Yawe johuja dura waho hanyu bumrumushe. Mratirida jomu iso mraja jika usajifanyama shetwani. Wakati wa hajoke mrumushe ya renge. Vahende alekezo hao. Mrumme hujitina masera. Hujitina ujufumo. Hujitina tijije. Hujikausa. Hudiwaza sila mwafunga. Hudiwaza sila mwahamba. Hujirenda mashetwani. Humambia ukamiti huji. Hamba manu jau. Bana mrumshe bahengena hao enamna mrumme ulona hanyu imrumshe gena hao ba na ubo mrumshe bao bo arenge mnari ya lomba gondo waleke zo hanyu mweshilia na uka leongar leke zo ga hobo mrumshe maudu bake mrumme wanzo ya renge daleke zo hao mrumshe utu jordi ujikausa udambi bana nyumba bana jau izo mweshilia na wanrusa mba afa almuslimuna ala shuruti. Mtume hamba wa Islamu na wastegi ze masharutu ineze kondiso watuzi funga. Mrati jomu iso mrale ahadi. Eka mshiliana na mfanye. Nimero ya saten. Eka mwamba ukana bumruma haa. Bumruma shahanga rilola nao. Omu iso komori. Nga mjwenda raone semabani hatu. Mjwenda komori raone so mjini. Ukati hulola ni hutukuze ni uheze juu. Mrati jomu iso mrarda jaha jikausa. Hajifanya masheto anamba miti huji. Amnarenge mruaji. Mruna do zambo mwando. Wanrufunga the kondisyo mwando. Do mwando. Mduzi fungo mwando ha. Mduzi fungo mwando. Wanru alaweze ya hadi. Wadingo jika uso muiso wajirenda masheto ani. Na wakera di wastakfiru. Na wakera di waramye zimu. Ba ula ahadi nrongo nziro. Ula ahadi nrongo nziro. Izo amreshilia no mwando. Wanruna wazistehi. Ikawa jandrogo mnungonzo ashanje mruna pare mru weshiliane. Na weshiliane. Na weshiliane. Mwishia sabari hau. Mrati nda wandaya alafa jandwa mba jau. La. Inu mesaj apartaje. Woti muhadhara. Shayo mesaj apartaje. Na mtahadhari zi ahadi. O wanru wakau hao wela zi ahadi. Utita moti hufa. Nga watami hawa zi ruho. Na mna wawonao. Ina mna wakaya waja wakau shilwa. Yenye. Ngabo mwiso, ngabo dunia, ngabo akhira, ngabo suni mamungu. Atampakada abo narizie. Atampakada abo narizie. Shelebe mwananga mwishau, ngabendemene mwanabahi. Atampakada abo narizie. Rona nalu muhadhara he dimashi jao. Lekat September. Rujoka ndarafanya le zunguo shijabu. Special shahu wandu. Rujoka uzungulo wandu pia. Ribalo wana hawa njirilera zunguo. Harimu muhadhara uo. Ikawo ze livri tainanga. Joka hawa tainan inshallah wa ta'ala. Omuhara ule 4 September, Dimashi jau, Marseille, Felix Piate. Ronane tena, ye Dimashi, ijongu ngaro jokan, lele 10 September, harima omji wa Toulouse, rende raombeze duwa harima omji wa Toulouse, harima mahfali ya joko kaiwe, inshallah wa ta'ala. Bandawe jongu ngaro ronane le 17 September, o harima omji wa Point TV, ronane iho, inshallah wa ta'ala. Bandawe ronane usiku wa hele dalao, joko fanya dalao, likele hatu sonti pia, mwari nike zakheri, joko ko harima muhadhara wa hele 25 September, harima omji wa Paris, 25 septembre. Bandaboro nane le 9 octobre. Harimo omji wa Valence.
Tsenarona ne tsena le 29 octobre arimo omjiwa le 29 octobre le 30 octobre omjiwa lio zenyu hadara ngazendao zibarama tinga zendao tampaka dabona rzie. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.